Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Kongomani wenye kuwa ndani ya inchi na wengine wenye kuwa huko nje. Ndugu zangu wenye kujihisi na kujisifu ya kwamba Kongo itagawanyika, inchi ya mwami Msabo Walali ngegete mundi wanajidanganya. Ndugu zangu wenye kujihisi ya kwamba inchi ya mesaje mwambi Mulaya itagawanyika, wanajidanganya. Ndugu zangu, wenye kujihisi ya kwamba inchi ya nabii Simoni Kimbango itagawanyika, wanajidanganya. Ndugu zangu, wenye kujihisi ya kwamba inchi ya nabii Alfonso Walali Chris itagawanyika, ndugu zangu, wanajidanganya. Wenye kujihisi ya kwamba inchi ya national really hero Laurent Desire Kabila itagawanyika, wanajidanganya. Wenye kujihisi ya kwamba inchi ya continental hero hero wa bara la Afrika Emery Patrice Lumumba, wanajidanganya. Ndugu zangu, wanajidanganya. Kongo hito gabulika. Milioni ya wakongomani wamekufa kiunyama, milioni ya wakongomani. Kongo ndio kama inchi duniani kwa vita kama muda huu, na kwa watu wengi kufa, milioni ya watu kuwawa Kongo. Kila anakuja anataka achukue kipande ya udongo mwingine. Hivi wakongomani walifia juu ya udongo na wanaendelea kufa juu ya udongo ili kusigawanyike, hata senti ya udongo isitoke. Kongo hito gawanyika kamwe. Wengi damu zimevuja hapo. Mimi mwenyewe hapo nimepigwa masase hapo kwenye masaka, tukiimba nyimbo Wanyarwanda warudie kwao nchi, warudie kwao nchi yao ni Rwanda. Tulipigwa masase, kulikufa watu 600 na zaidi hapo masaka ya Mulongo, hapo Mulongo hapo. Nilikuaga na mimi victim. Nimekuaga victim. Juu ya udongo wa Kongo, wengi leo ni vilema, wengi wamekufa, wengi walibakwa, wengi walizikwa hai. Yani bibaya vyote vya mdunia Kongo. Kwa nini? Kwa udongo wa Kongo, kwa mali ya Kongo. Kongo hito gawanyika. Kokote tuko mdunia ni nyimbo moja, Kongo hito gawanyika. Kongo itabaki Kongo ya wakongomani gisi ilivyo. Watakaoishi watayaona mbele. Utabiri uliotabiriwa na manabii wa asili ya Kongo kuhusu Kongo itatimilika.
declarations ambao zilikuwa declared na viongozi wa Kongo, wengi hawako tena hai. Declaration hizo wameziacha kwenye table, zitafikia kutimilika. Kongo hii haiwezi gawanyika, Kongo itabaki ni Kongo tu. Nikukumbushe, Kongo ya Mwami Musabwa Walali Gegete Mundi haiwezi kagawanyika. Mwami Musabwa alikuwa akisema, nitakufa juu ya rahia yangu. Hiyo ilikuwa ni wimbo, slogan ya Mwami Musabwa, nitakufa juu ya rahia wangu. Akinyanyaswa huko, akisongwa huko, na mpaka mwisho amepewa sumu, alikufa juu ya kusimama juu ya rahia. Mwami Musabwa Walali Ngegete Mundi. Viongozi wengi sana wamekufa juu ya rahia. Wami wengi wanaendelea kufa, machifu wanaendelea kufa juu ya rahia. Kongo ya Grand Chef Theodore Warali hitogawanyika siku moja, hakuna siku. Kongo itabaki ni moja tu. Mvua inyeshe yaje, jua iwake yaje, mpepeo uvume waje, upepo waje, Kongo itabaki ni Kongo moja. Wakuiba wataiba na hawatamaliza. Mali inazuka kila siku, inazalika, kwa maana ni baraka kutoka mbinguni. Kongo imebarikiwa mali tupu, yani kunazalika kila siku na kila saa, mali inafufuka tu. Tokea watu walianzaga somba wa beleji, watu walibeba makampuni zili, paka leo mali inapanda tu. Kongo hitogawanyika, itofika siku itakuwa ni hadisi ya kila Mkongomani. Kila Mkongomani atakuwa ni hadisi ya watoto zetu, wayukulu watafikia kuhadisia. Kama wababu zetu pia walipitia haya, sisi wababa zetu walipitia haya, sisi tunapitia haya, watoto zetu wanakuja kupitia haya, wayukulu zetu watapitia, wanapitia haya, historia inaandikwa. Kama hapa mimi ninaandika historia, video hii ni kama historia inakukumbusha, Kongo hitogawanyika kamwe. Si mimi wa kwanza kusema wala kutabiri, na si mimi wa mwisho. Ni hivyo na ni hivyo, hakuna kubadilika. Ndugu zangu Wakongomani kokote tuliko, tuendelee kushimama kwa umoja na kupendana pamoja, kwa kauli moja, Kongo hito badilika. Hamna hata kipande kia hivi kwenye mpaka wa Kongo na nchi jirani ambako kitatoka kiende ngambo nyingine. Kongo itabaki vile vile Kongo tu. Moyo moyo wa Afrika, injini ya dunia nzima, Kongo, la Republic Democratic de Congo, the Democratic Republic of Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, yenye asali na maziwa, nchi nzuri sana, kwetu pazuri, watu wa roho nzuri wenye kukaribisha wageni vizuri. Wengine wanageukia, wanawageukia geuka miba, wengine wanageuka wanakuwa manyoka. Yaani unakaribishwa katika nyumba, unapenda na wewe mwenye nyumba.
unakaribishwa, unapenda uende uritiki kila kikiote ndani ya kwenye ulikaribishwa. Oh, roho nzuri sana kongomani. Roho nzuri sana, unampatia mtu nafasi yani alale tu siku moja, kwa kuona utamu wa nafasi amelala anapenda na kutoe ndani ya nyumba yako. Nchi zingine hiyo havikuagi, ni Kongo tu, kwa kuwa wana roho nzuri wa kongomani. Mungu ambaye tunayemuomba ni Mungu wa baraka, Mungu wa neema na rehema. Tunajifunza kurehemu kila siku na kila saa. Wakongomani, endeleeni kujisifu kwa haya. Aksanti tena. Tuendelee kufarijiana sote wakongomani kokote tuliko mdunia. Oh, tufarijiane wandugu kokote tuliko mdunia. Nami ni rafiki yenu mpendwa nabii na mchungaji Alfonso Walali Chris. Nchi ya nabii Alfonso Walali Chris haito gawanyika kamwe, itabaki ni Kongo moja. Bye wanduku, nawapenda sana wakongomani nyote kwenye mko mdunia. Acha Mungu aendelee kuwa mwema katika maisha yetu sote. Aksanti. Amen, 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 amen. Kongo yetu nzuri sana, kongomani wazuri. Mungu aendelee kuwa mwema katika maisha yetu sote. Tuendelee kupendana, tusimpe nafasi adui aje tutawale, tusimpe nafasi adui aje tumiliki. Tusimpe, tuendelee kushimama imara kama tulivyo. Aksanti.